Yesu alitutendea. Tunapoumia kwa sababu ya timu ambazo tunashabikia, tuumie zaidi tunapojitenganisha na Mungu na tunapojinyima nafasi ya kufurahia neema za Mungu. Manchester walishinda lakini wanaweza shindwa. Man City walishindwa lakini wanaweza wakashinda. Tunaposhindwa kuingia mbinguni, ndugu zangu, sidhani kama tuna nafasi nyingine. Nafasi ni sasa. Unapotoka hapa, toka umeamua unataka kufuata mwana kondoo huyo ambaye tumeonyeshwa leo na Yohane Mbatizaji. Tazameni mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za ulimwengu. Anachukua dhambi zetu. Tumpatie Yesu dhambi zetu, hachoki kuzichukua na yuko tayari kutusaidia ili tuishi maisha maadilifu na maisha matakatifu. Mungu awabariki na waongoze wiki nzima. Msimame.